Jana nilikia kioo. Jana alikuwa ameenda kuwekelea, kioo. Mahali kwa tike. Kioo yake. Alimlipa. Akaenda kasubiri nyingine. Tukateremka na yeye. Kwanza ilikuwa nazo mara ya kwanza ilikuwa itanga mtu kile unasemanga hii mtu tena wala hii mtu hiyo simfungua na huko, fungua na huko, si lazima nifungua huko wewe ukwenda mbi kitonga ukwenda mbi kulinga maiga wewe kiongo kitongo na mzezo nikantange Liga kiongo. Iliwaje hiyo maneno kwenda kulimbo. Iliwaje na hiyo maneno mawe. Kitonga. Aina mzezo. Liga mzezo kitonga. Unajua hii watu kweli. Lakini hata waliweza Omwisha alizi shule. Mija sema anaenda shule. Ongeze masomo pale Mugoi kuwe na
masomo pale Mogoi. Wewe na mtu hapa na degree. Ngoja kidogo. Nakuja wala situmai. Nikasema hiyo. Sasa hii anaongea ndio ni bora tu. Alikuwa anaongea ndio kitu na sio sawa hapo kama sasa yote tu. Mbele maji ndio ulikuwa uliambiwa na tayari. Jadi huwezi ona. Ati? Imani.